Eh? Nyinyi mtakubali hiyo? Wale wote ambayo wanaenda State House mfukuze hao. Si ndio? Mnawataka? Wote mpaka wasimame na baba kabisa. Baba si mdogo, si mtoto mdogo. Anapigwa na jua kila siku. Wanashikana na Mother Karua. Wanashikana na Raila na nani na Kalonzo. Kwa sababu yenyu. Sasa kweli mtakubali wa Masai wao ndio wako mbele na nyinyi wengine wako nyuma? Mtakubali? Sasa Wajaluo wote, wa Masai wote, watu wote wa Azimio la Umoja, One Kenya, wote tusimame na baba venye tulipita mpaka tukomboe wa Kenya wote. Munaona ile mambo ambayo inaendelea kwa bunge sasa? Wanajaribu kununua wabunge na shilingi 1,020. Si ndio? Mtafurahia hiyo? Sasa mseme One Kanyakla mpaka mwisho ama namna gani? Hebu mnionyeshe upendo ya baba kabisa, iko juu eh? Haya, kwa sababu tunaelekea Nairobi, mimi nasema asanti. Wacha ni muite mheshimiwa.